Pia this week tulitembelea Ukonga Queens au viwanja vya Ukonga ambao viko pale Banana, shule ya Airwing. Tukiangalia Ukonga Queens wakifanya training zao, training yao pale. Tukimwona coach Lipiki akitrain vijana wake pale kwa ajili ya maandalizi ya this year tournaments, mostly RBA, akielezea expectations zake na usajili gani ambao amefanya, nini ambacho anatarajia mwaka huu kukifanya. Tumsikilize coach Lipiki akizungumzia nini ambacho ana expect kutoka kwenye mashindano na kwa nini ameanza training mapema, future yake anatazamia nini baadaye, Ukonga Queens itafika wapi. Tumsikilize coach Lipiki akichelemka kuhusiana na nini ambacho ana expect kuhusiana na timu yake mwaka huu. Maandalizi tumeanza vizuri na tumeanza muda mrefu, kwa hiyo naamini tutafanya vizuri kwenye msimu huu wa RBA. Ni changamoto gani ambazo zinaikumba sasa hivi timu yako? Timu yangu labda facilities, kwa sababu tuna vifaa tunatafuta sisi wenyewe, kwa hiyo kikubwa sana sana ni facilities na muda kwa ajili ya mazoezi. Uwanja wetu ni mmoja au nataka, kwa tunapata muda mfupi kidogo kwa ajili ya mazoezi, lakini kuhusu facilities tunajaribu kutatua kidogo kidogo na tunaomba wadau watusaidie, mipira, viatu na vifaa vingine vya mazoezi. Mwaka jana mlifika finali, kipindi hichi na namu kufanikiwa kuchukua ubingwa, kipindi hichi mmejipangaje? Sisi tumejipanga vizuri kwamba tuweze kuchukua ubingwa, na kwa sababu mwaka huu kuna utaratibu mzuri wa usajili, tumeambiwa na chama chetu, na imani tuchukua ubingwa, kwa sababu mwaka jana unapanga plani ucheze na timu kutokana na usajili wake, lakini unashangaa unaletewa mchezaji kutoka Kongo na Kenya ambaye hayupo kwenye usajili, anacheza ligi ya wapi, wala ya Uganda. Kwa hiyo tusumbua sana kwa mwaka huu, kwa sababu kuna usajili wa online na pia tusaidia, tutafanya vizuri zaidi. Na malengo gani sasa hivi as a team? As a team, malengo yetu kwanza ni kuchukua ubingwa wa RBA. Vile vile kucheza finali ya NBL ili tuweze kushiriki top 5. Kimataifa zaidi. Asante sana. Kuna usajili wote ambao umeufanya wa wachezaji wapi, au unatumia ile ile squad yako ambayo tumeizoea miaka yote? Kuna mabadiliko makubwa wapi. Squad ni ile ile, niongeza ni kidogo sana. Kwa hiyo hakuna mabadiliko makubwa, ila labda mabadiliko tu kwamba tuna timu mbili zitacheza na bila hizo. Kwa hiyo labda hiyo ndio itakuwa kipya kwa Ukonga na kwa RBA. Kwa hiyo D League kutakuwa na team tena au Ukonga Angels ndo anakuwa robaki kule? Bado tupo kwenye mchakato kuhusu D League. Hatuna majibu.